Naomba nikuambie. Let me tell you this. Ufalme huu. This kingdom wa Mungu. Of God. Hatuvuni. We don't yield. Kwa sababu. Because. Tunafanya. We do. Kwenye ufalme huu. In this kingdom. Tunavuna. We yield. Kwa sababu. Because. Tunadumu. We are. Na ndio maana maandiko yanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kitakachosababisha wa kwanza awe wa mwisho na wa mwisho awe wa kwanza ni kukosekana kwa consistency. Of consistency. We wote tunaweza tukaanza huduma. We can all begin the ministry. Lakini si wote tunaweza kudumu. But not of all of us can be consistent in that ministry. Wote tunaweza tukaanza maombi. We can all begin prayer. Lakini si wote tunaweza tukadumu. But not all of us can be consistent in prayer. Usitutishe na mwanzo wako. Don't threaten us by how you began. Let us see how consistent you are. Unadumu kwayo.